앞에 두 민마에 두 야키슈와 시시와 켄냐. 아살라무 알레이쿰. kwa jina naitwa Ali Mbwana Shekue, ni mkaazi wa Spaki Mombasa, na nilikuwa nikikata kadi ya NHIF tokea 2007, na nilikuwa nikiendelea kulipa kila mwezi 500 500, na nashukuru mpaka sasa hivi imenisaidia. Kwa bibi yangu nimefanya matibabu na sikulipa kitu chochote. Salamu alaikum, mimi naitwa Rida Ahmed. Nashukuru sana, nilikuwa na shida ya tumbo inanisumbua. Nimezunguka, uwezo niko kwa kidogo wetu uko chini, lakini nashukuru NHIF imetusaidia sana, mimi na mume wangu nimesaidika sana, na Nairobi Homes nimefanyiwa. Nashukuru sikutoa kitu. Nashukuru sana kwamba kwanza bibi yangu amepona ile matibabu, aliyopata ile maumivu yetu yametulia. Na nashukuru tena zaidi kwamba sikulipa hata shilingi moja kulingana na matibabu ya NHIF kunisaidia. Na wahimiza ambaye hajakata kadi ya NHIF, ni muhimu wakate na ni uzuri kwamba itamsaidia. NHIF, afya yetu, bima yetu ya kishua, sisi wa Kenya.